for all of you for being here. I know CEO Board of Banks. So before that, I want some few people. I said everyone who is here, go here, because tumetagusana in one way or the other kwa life yangu. So nataka tuanze pale college. But before college, tuanze utotoni. Saimo, kuja useme two things. Tukitoka hapo, tunakuja college. Haraka, haraka. Mimi nilikuwa nishasema three things. Kwa hivyo sasa, this is the second thing nasema. It's a great honor to see you do this. Kwa sababu ya mahali tumetoka. And when I say ni mahali tumetoka, si ati tumetoka place mbaya sana, lakini all the same, it's been a very long journey kutoka utotoni. And for being a very good big brother, I used to. So I would say I think you have been a great inspiration not only to me, but to many people. One, in terms of you will know ukiingia after memaliza high school ingia traveling theater, right? Mm-hmm. And after nimetoka high school pia mimi niliingia traveling theater. By saying that, namaanisha you are a great inspiration. Because sio watu wengi, I think si watu wengi hata hapa, ambao wanaweza fuata steps za my siblings wao. That you see them doing something and you like it. And hata kama you are not good at it, still you like it and you try to be good at it. So I think that is that. And I hope to see you do even better. Because I know you can. So wewe jikaze kabisa. Sindio? And a message from mom na mzai. They are happy about what you're doing. I think ungesomea watu ama watajisomea. Mtu akinunua book atajisomea. And I think from where I stand, I know they are happy. Kwa hivyo, and I'm happy you are achieving this wakiwa alive. Si wajua pia wangekuwa hawa. But because they are alive and they are seeing it, I'm alive, I'm seeing it. Many of us are alive. Anajua hata Abeli, hata kama asemi, ako na anaona footsteps zenye umefuata. Pia yeye amekuinspire. Yeah? So it's good. And continue doing what you're doing. Asante. This is my only brother. Kama Abeli nishai kudanganya ni brother yangu. This is my only brother. Tuko tu wawili. Family planning ilicheza. Now, Daphne, nilikuwa nimeona Daphne mahali. I had people about to go now college pale Kenya Institute. By then, nimesoma. Kenya Institute of Mass Communication, where I did journalism, by the way, ni vizuri kusema. And for those asking, kitabu iko kwa website, jugush.ke. So when mtu akiuliza, unaweza mrefer hapo. So Daphne, tafadhali njoo hapa, useme maneno mawili matatu. Kama hauna mkae. Kwa majina naitwa Daphne. I have known Jugush for 14 years now. Tulijuana nikiwa college and we were very close until akapatana na mrembo wake hapa. What will I say? You've come from so far and I'm so glad for the strides that you've made in life, in family and everything. What I can say is congratulations. And may you continue soaring higher and higher. Lakini hapo kwa kitabu si turudi kidogo. Tutarudi tena. Where? Shule. Si kuandika kitabu. Where? Turudi. Where? Congratulations. Where? And just know, in everything, any idea, anything you want to bring to the table, just know I got you. Oh. Asante. I think tutafungia hapo. Daphne is a very important person in my life. Wakati nilikuwa kole, I'm of a different, again when you read the book, you'll see I'm of a different kind of. Brother yangu hapa anaezanga kujitetea. Simeona hata kitambi hiko, anaezanga kujitetea. But mimi ni yule mtu wa, ni sawa. So mzaya amenipeleka KMC South B, sitaki kumuambia, nikipata tu pesa fulani, naeza furahia nikipura kitu fulani. Sasa kuna wakati natumiwa pesa, najifanya zimetosha na hazijatosha. So, na plan either ukule breakfast, tuliko nakula matunda. Oi, hiyo ni kitabu ingine tutaandika. Tuliko nakula matunda, ndiyo niongoje lunch vuke, tupatane sapa. Mrembo pale manze. Daphne nitasema hii hakuna mahali utanipeleka. Ana mchezanga chini sana. So, Daphne alikuwa na kamba na niambia. So, vile alijua shida yangu, haku niambia niko na shida. Alikuwa na niambia, ni aje, nime miss madondo za maadhe.
Kuna madha fulani alikuwa hapo kwa mjengo anapika madondo chapati. Naenda pale. Niambie kula mpaka ukacheke. Na mimi juu najua shida yenye niko naye. Nararua. Ikaenda hivyo ikakuwa tabia mpaka hawa madhi wa mjengo nao wakawa kielelo wanamwambia, "By the way unafanyanga vizuri hakuangi poa." Daphne anaacha ameweka hapo akikuja kule. Na msimwambie ni mimi nalipa na nilijua. So thank you so much Daphne and from that tume grow up pamoja tukakuja hata tukiwa watu wakubwa. Sasa tulianzana kama hatuko wazazi, hatu waminingi ni sisi. Mtu wako na watoto wengi vile mnasikia nasema masomo ni mtu anafanya PhD. Dirisha. Hata wewe umalize. But thank you so much. Tunasukumanaka hivyo. Annette. Njoo hapa. Sema kitu. Wewe sema una kitu. Sema na full broadcast. Au mtu anasoma news headline. Kama leo anaweza tuambia IG Kome. Unabaa hata vibrekia hapa. Karibu introduce. Hi guys. Hi. Annette to very few people here. Akisa to many people. My name is Akisa Wandera. I have known. Nimesikia Daphne kusema 14 years nikashtuka. I see. I think it was that 14, right? Yeah, so I've known him for just as long. We were all in college together. Yeah, from 2010. Right? Actually no. Yes, from 2010. Anyway, yeah, those are semantics. Oni mna nini mnataka kusema? And yeah, we've known each other for that long, and a few other people here. So when Sele told me about this, I knew whichever way I'd have to make it, hata kama ni for a few, because I know how far you've come. And this is very encouraging and uplifting to so many of us who started with you When we were in school, we really didn't know we'll end up where most of us have ended up doing or how life has panned out. Na ulikuwa na jokes sana. So this we are all still getting used to this team. All of us, every time he's doing something serious. Kwanza siku hizi namuona kwa TV akifanya interviews, I'm like, "Oh, Ranjo." Ni joke. Na kwa TV na si comedy. He's saying serious state of the nation stuff. So it's very encouraging and very uplifting to so many of us to see how far you've come, but I'm not just talk about you, because you would not be this man without that woman. Oh yes. Oh yes. So don't take all the credit. We have a memory of how you were before Sele. So I'd also really like to thank Sele for just holding space. We will didn't know how much it is for you, but it's very major to see that you're still holding him since hizo siku za kujina chapati kwa mave to those powerhouse days to everything. So I just say I'm really proud of you too and what you're building. It's immense and it makes all of us proud in the lane Evo, and may God continue to bless you guys and keep you. Naendelea kuwasukuma hivyo so that you continue encouraging another generation of, you know, creatives that this is a big deal and it can take you so far. Thanks. Stop. You stop. I didn't sign up for this. Yeah. Mazi shukran. And I think you are intimate hivyo iko fiti. Thank you so much. Akisa Wandera, mimi namuitaga Annette. Nimodem, she's been in this industry. Yeah. She's been into Ebru. Amekuwa uko wa China ulikuwa VBS, HBS. But sasa sahi ni mtu wako BBC Africa. Hata mkimuona ako hapa ni mtu anasomanga headline, anasoma mpaka ya Palestine. Thank you so much. Unajua sisi wote tulikuwa tunadhani tutaenda hapo kwa job. Tulisifanya alikuwa journalism, BJ alikuwa anafanya hiyo broadcasting journalism. Hiyo sasa ni ya watu wa mbele ya kamera. Sisi tulikuwa huko kwingine kwa kuandika. Na unaona by the way hatujapotea sana. But sisi wote tulikuwa nadhani tutakuwa tunareport mbele ya nini. Sasa yeye alitoka kwa kuripoti. Sasa anakaa chini kwa mesa, and that is super proud. Thank you so much. Nani mrembo unajifanya hapo ati nini? Kuna mrembo mwingine hapa tulisoma naye pale kwa MC Betty, tumetoka mbali, tulikuwa naye. Yaani wewe kuja upeane, kuja maneno mawili matatu. Mako kija. Moja mbili mama. Habari zenu? Nzuri.
So people out there call me Miss Kipinji, but some of you who've known me from before have known me as Betty. Sikuwa nimealikwa, lakini nilijipata. Sikuwa nimealikwa, lakini nimejipata hapa. But more to that, yani team umetoka kwa screen, ukaingia kwa stage, saizi uko kwa vitabu. What is it that you cannot do? Now you're a philanthropist, when the activist. What is it that you can't do? When you unalinda wanyama tena. And then you do all these things just as exceptional, as brilliant. You're definitely a genius. Congratulations, team. The fact that kwanza umeandika kitabu. You know, you guys, let me tell you something. We did diploma in journalism. Ilikuwa inaitwa DJ. So, mimi personally, mimi nilikuwa nimeapply for broadcast. Daf ulifanya DJ. Oh, Annette ulifanya. Ulifanya broadcast. Mimi nilikuwa nimeapply broadcast. Sasa vitabu tena nikapewa ya digital. And that's how I found myself in the same class as kina team. So for some time I was quite mad juu sikupata broadcast. Lakini hiyo digital, hiyo print ilinisaidia tena, you know. And looking at him, umeput what you went to school to book, you've actually done it. Umeiandika, ujaonyesha ile picha yenye tulikuwa tumepigwa kwa magazine yenye tuliproduce Kenya Mass. Iko volume 2. Ulikuwa editor, ulikuwa nani kwa hiyo book? Kwa hiyo magazine. Because we used to produce a magazine every, that was a project. Third year, muna produce magazine. So we had one. But no one would have thought ati tutaanza tena kuproduce vitabu. To be very honest, I think ata you're the only one. Kenya Mask, kuna mtu mwingine ameandika kitabu? Abeni, mwaka hino hakuna mtu ameandika kitabu. Judy, hakuna mtu ameandika kitabu mwaka yenu. Aye, basi sisi, we've done us proud. We should do a reunion because of that and just get to read your book. Tulienda internship Vika, Kenyan News Agency. Tuliteseka huko. Okay, mimi si sana kama yeye. Mimi at least nilikuwa nalala kwa uncle yangu. Nilikuwa niko offered, my uncle had offered to host me. Sima likuwa nishi kwa hostel. Dom. Hostel. Yani strangers mnaishi nao dom. Alikuwa nishi hapo. Unapata sasa kuna mtu alienda out. Amekaa mata aju. Kuna sijui ni kitanda yake shei susuliwa. I don't know. So I could not relate, but he would come and tell us, you know, how it is in the hostel, you know. I remember, by the way, team alinifunza magari, majina za magari. I was so passionate about majina za magari, na nakumbuka Probox ndo ilikuwa imetokea hiyo time. So kulikuwa na Probox na Saxit. So I wanted to know the difference between a Probox and a Saxit. Na ali make sure nimejua. Ali nifunzanga majina za magari. Ikipita hivi tukienda nyumbani, msana ile ni gani? Ananiambia ile ni Caldina. Alikuwa anapendanga Caldina. Bado anapenda Caldina hadi sasa hii. Ilienda wapi? Alikuwa anapenda Caldina sana, by the way. Anyway, long story short, we had our time there. Yeye alikuwa anapewa kwenda kucover stories za watu wa bangi, mimi nikipewa za watu. You know, serious people. Zenye ziko na brown envelope. That is how much of a joker he was, by the way. But right now nakaanga tu chini, when I meet someone from Kenya Mass, I'm like, ukiangalia Njugush wewe, ungethani angefanya hizo vitu zote zenye amefanya saa hii. It's so unbelievable. You guy, it's so unbelievable. But yani God anakuanga na plans zake, na anajuanga kila mtu akiweka purpose kwa roho yake, atam connect na people who are going to make it possible, who are going to make it, you know, achievable. And I believe God has done that for you, team. You're blessed. We are so happy. We are proud of you. May God keep blessing you, and may God keep blessing you. Amen. Thank you.
So thank you so much, Betty. And I'm really sorry you are here or whatever. But najua mtu tukapigana na yeye pale nilimpatia hiyo nikamwambia ita watu wote wangu. Sijalili fika ndo maana niko hapa. Sawa sawa. So and ni ukweli hey tulikapitia hiyo nini ya hostel ilikuwa triple inaita kwa triple decker. Tatu. Ilikuwa tatu. So kile ilikuwa imefanya walikuwa wameshika whole ilikuwa na mabed sita. Story ni yangu, Celestine story ni yangu. Ndiyo nataka kumwelezea. So walikuwa wameshika hiyo nyumba, huyu mama alikuwa anataka ku make do. So watoto wote dhika, kuna a lot of institutes. So tulikuwa tunajazana, sasa walikuwa wametoka kulewa akalala, I think akaamka akafikiria ende choo. Na triple decker ni mbaya juu hauwezi. Unajua vile hakuna viti kwa hostel, kwa hiyo room. So vile unakalia kwa kitanda, triple hauwezi kalia. Juu it's very short. Anyway, it's a long story. Na ni ukweli nilikuwa napatiwa za bangi mpaka inafika mahali. By the way, kitu imetoka mbali. There is a time dhika mnaenda hakuna news. Kenya News Agency mko watu kama 20. Na hakuna hiyo news ya kutosheleza hawa watu wote. So nilikuwa nafika mahali najitungia story. Kuna time na hiyo Kenya News Agency kulikuwa na gazeti, ilikuwa tunaenda tukipeana, sikumbuki ilikuwa inaitwa. Zilikuwa ni Reuters, Wapi. Sasa walikuwa nachukua the beautiful story. Niliandika story moja, sijui nini ime happen. Story very beautiful. Umadam akaiangalia and she passed on, rest in peace. Oh, she did. Akaiangalia, yeah. I didn't know. Yeah, she did. Akaiangalia. Akaiangalia, akasema, now this is how you should be writing. Lazar, ni mimi tu na Betty wangu tunajua historia hiko. Na ilikuwa poa, na ikaenda, na ikaposo. The next time, juu pia tulikuwa kazi yetu ni kuzungusha magazeti. Tunaenda kupatia watu magazeti, story iko hapo ni ya uongo. Nikimalizia college, Gerard, kuja hapa. Kuna kijana fulani alikuwa camp. By the time tulikuwa naingia college, kuna kijana nilikuwa nachukia sana kwa maisha yangu. Gerard, idogo. Gerard, idogo. Ile simu ilikuwa ito? Ainios. Mewacha. Idios. Jela nikuwa na Idios. Alikuwa ameweka ile ngoma ya Chris Brown ile. Ringtone. Kakafi. Yo, wagwa niko poa. Kwaje? Niko fiti kakafi. Nilikuwa nafikiri something ni kesho bana. No for real though, eh? Okay, nitwa Gerald. Mwangi, naona very, very many new faces hapa hivi. Timu amekuwa rafiki yangu miaka yote bana. Miaka yote kabisa. Kumsa imetoka fa. Nufuru, ile fa umsa imetoka? Ni hard sana kudu Kenya medu. Like ina 1,000 lifetimes, ni ngumu sana. Hard sana. Umsa unajua nikiwa atacho unajamin tuli first year second year beti second ulienda KBC ama hapana so hiyo time tulienda Kenya News Agency sasa hiyo nanayo around your time hapana the first one ama zile ya kwanza ya pili sikumbuki ya pili sasa tunakaa South B mimi nishapata kata chunsha tafuta na my mom hapo hivyo South C Kebs so tunasomea South B mimi niko South C so all I have to do ni amke tu niende pale nifike barabara nimefika. Mtu wangu anaenda mpaka KBC. On foot. Atoke South B. Atembe akatia huko inatangwa RTI. Kenya Poly. Up on the bridge. Atembe afike chini aende mpaka university. Huko hivyo every day, every single day. Alafu tuna sisi tumejifanya wajanja. Tunasema tukae shule Z. Kwa nini? Tukae hostel Y. For why? Why? Tukasema, ish, tunachukua keja. Atujui renti ya South B na kaje yo time sisi. Tukasema, tukua na 10 ki, tutapata tu bed ita unama vipi. Tunapata single, mse, single, tukata na bed. Nalala kwa matre suko chini. Food tunalete wa sijui na nani. I just want to say, vile nimeona umse akigrow, akitransition. Even after tumemaliza, nilikamshowe. Siu kama tukae pamoja tu, you know,
angeanza life like kisa kanambia zi. Wacha mimi, nikajipange na nani? Na umse wake pale, unaona? Venye walianza, unajua, acha ni washo kitu. Acha, vida umse ya kwanza kushoot na juali shoot na simu ya nani? Hapana. Hapana, hiyo time nilikuwa, you know, kidogo tumegrogro kidogo. I had a small Nokia hapo hivyo. Ndio hiyo time, like, alikuwa very ahead of every other one, every other person. Akarealize hiyo story ya content nini. So, mimi ananiambia, oh, Jara, nisaidia, simu yako, tunataka kudu nini? Na udem. So, akaanza, you know, they're shooting some videos here and there. I don't know who they're shooting for, you know, they're getting paid. I don't know, 5K, 10K here. And then nilikuwa like, Yendeleeni. Mimi niko huko na pambana na masjui na sio nafanyia kina nani kazi. Mimi naje naona jamaa na shushutu vidaba na shanga sasa. Utatafuta kazi lini basi? Wache hata hii jokes. No, see there. Mimi niko na shanga. Okay, sasa nao. Kila watu wengine unaona wanatafuta kazi wako hapa, you know you're doing your two things, me na ku encourage, lakini I think you should like get a job, a proper one, yeah, like get an actual job. But again, umse in for me, vile nimeona the reason akopenya yako ni yeye identify vitu mapema, by the time other people are catching on, umse alishaona something na Nona. Na imekuwa hivyo like squeeze nong yanga na timo, like sitaki kusema ni msaidi friend sana na vile alikuanga before, but like every single time I talk with this person, like anafanya anakuanga tu like, yeah, it's something siko nimefikiria vile mimi show, unaona? So vile fits zikuleta pamoja tukakutana na tumekoma beste, you know, nimemeet watu wengi sana through him, nimelan sana from Timo, so niko very happy to be here na a lot of my peers, you know, Akisa, what was Jona in like 16 years, man, zina shanga kwani walipoteza namba za mine ama phone, eh? Kisa talk me tata harusi mse. Daphne, BT, anyway, I'm happy to be here. Nilikuwa nafikiri something ni kesho for real. Hata ndo nimekam teke, lazima ningekam. I'm very, very happy to be here. Thank you so much. Thank you.